Kikosi cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Irani IRGC kimejibu matamshi ya Rais wa Marekani Donald Trump kwamba vita nchini Irani vitaisha hivi karibuni, kikisema kwamba wao ndio watakaoamua kumalizika kwa vita hivyo. Irani haitaruhusu lita moja ya mafuta kusafirishwa nje ya eneo hilo ikiwa mashambulizi ya Marekani na Israel yataendelea, IRGC imesema kulingana na Reuters. Bei ya mafuta imekuwa ikibadilika kutokana na kuongezeka kwa mvutano kuhusu mlango wa bahari wa Hormuz ambao ni muhimu kwa soko la mafuta duniani, huku karibu 1/5 ya mafuta duniani yakipita kwenye njia nyembamba ya maji. Wakati hayo yakichomoza, Rais wa Marekani Donald Trump amezungumzia mazungumzo aliyofanya awali na Rais wa Urusi Vladimir Putin na kusema kuwa anataka kusaidia Mashariki ya Kati. Akifafanua mazungumzo yake ya simu na Putin wakati akijibu maswali kutoka kwa waandishi habari, Trump alisema, na hapa namnukuu, "Tulikuwa tunazungumzia kuhusu Ukraini ambayo imekumbwa na mapigano yasiyoisha. Kuna chuki kubwa kati ya Putin na Zelensky na inaonekana hawawezi kupatana, lakini nadhani ilikuwa wito mzuri juu ya mada hii." Aliongeza kwamba pia walizungumzia kuhusu Mashariki ya Kati na Putin anataka kusaidia. "Nilimwambia unaweza kuwa msaada zaidi kwa kumaliza vita vya Ukraini. Hilo litakuwa msaada mkubwa, lakini tulikuwa na mazungumzo mazuri sana." Pia siku ya Jumatatu, Rais wa Urusi Vladimir Putin alimpongeza Mustafa Khamenei kwa kuwa kiongozi mkuu mpya wa Irani na akathibitisha tena uungaji mkono wa Moscow kwa Tehran, kulingana na ujumbe uliochapishwa kwenye tovuti ya Urusi. Mwishoni mwa wiki, vyombo kadhaa vya habari vya Marekani ikiwa ni pamoja na The Washington Post, The New York Times na Associated Press viliwanukuu maofisa wasiojulikana wakidai kwamba Urusi ilikuwa ikiipa Irani taarifa za kijasusi zilizosaidia kulenga wanajeshi na mali Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Urusi haijathibitisha rasmi kwamba inaisaidia Iran, lakini imelaani mashambulizi hayo dhidi ya Irani, ikiyaita hatua ya kizembe. Inadharia kuisaidia Irani kushambulia maeneo ya kimkakati ya Marekani kunaweza kuathiri uhusiano wa Urusi na utawala wa Trump. Marekani na Urusi zilikutana mara kadhaa mwaka huu kwa mazungumzo yenye lengo la kukomesha vita nchini Ukraine, mazungumzo ambayo Urusi imekuwa ikitumai Marekani itashinikiza Ukraine. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Heo Kaji Makomba.